Kwa mara ya pili katika kipindi cha mwezi mmoja, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ameshambuliwa huko Nyanza. Katika tukio la hivi majuzi lililotokea siku ya Ijumaa, Orengo alivamiwa alipozuru eneo la Homa Bay na kwa kile kinachoonekana kuwa juhudi za kumtenga kwa kujihusisha na mrengo wa Linda Mwananchi wa chama cha ODM unaopinga ule wa kinara wa chama hicho Oburu Oginga wa Linda Ground. Waziri wa nishati Opiyo Wandayi naye ameibua shutuma dhidi ya gavana huyo, hali ambayo inaweza kuathiri kuchaguliwa kwake tena. Na jinsi mwanahabari wetu Wycliffe Okech anavyotujuza ni kwamba haya yanajiri siku moja tu kabla ya mkutano wa chama cha ODM utakaoandaliwa mjini Kisumu unaolenga kuimarisha udhibiti wake katika eneo hilo kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Wiki nne baada ya kutimuliwa kutoka kwa hafla ya mazishi huko Kisumu, kitumbua kimeingia mchanga tena kwa gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo baada ya kushambuliwa na wahuni alipokuwa katika kaunti ya Homa Bay siku ya Ijumaa. And in the process, two of us were very badly injured. Akikemea tukio hilo, Orengo alitoa wito wa uvumilivu wa kisiasa na kushawishi wenzake katika mrengo wa Linda Ground kukaribisha maoni tofauti ya kisiasa. This is not how to play politics. In Siaya, everybody comes to Siaya. They do their politics. They even say things about us. We never stop anybody. Hata hivyo, waziri wa nishati Opiyo Wandayi anatofautiana na hayo, akisema wapinzani wa serikali jumuishi hawakaribishwi tena katika chama. If we elected you and you have chosen to depart from us, we can't force you to come back. Akizungumza katika kijiji cha Sijimbo kilichoko kaunti ndogo ya Ugunja baada ya kukutana na wabunge wa kaunti ya Siaya, Wandayi alitishia zaidi kukandamiza azma ya Orengo ya kuwania muhula wa pili kama gavana wa Siaya, akisema kuchaguliwa kwake ni kosa ambalo wapiga kura wa kaunti ya Siaya lazima walirekebishe. I will personally not allow myself to be party to a situation where we make another mistake. Na katika uga wa Kirembe, kaunti ya Kisumu, maandalizi ya mkutano wa chama cha ODM utakaofanyika siku ya Jumapili yamekamilika, huku mrengo unaongozwa na Oburu Oginga ukichukua hatua za kuimarisha udhibiti wake katika eneo hilo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. As we speak, we are at 97.7% rate. Yes. And our objective, as I've said, is one: strengthening our party, making people know that this is party, this is ODM. Kulingana na waandalizi wa mkutano huo, shughuli hizo zitakuwa za kuimarisha umoja wa ODM na eneo la Nyanza chini ya mpango wa serikali jumuishi. Our intention is to engage vigorously with our grassroots as we continue to build the largest party south of Sahara and north of River Limpopo. Kwa wale watakaohudhuria mkutano huo, wamethibitishiwa usalama wao. In terms of security, top notch. In terms of organization, top notch. Siku hiyo hiyo nao mrengo wa Linda Mwananchi utakuwa ukiandaa mkutano wao huko Machakos. Nikiripotia runinga ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Okech.